God bless you. Mebariki wa sito. Pia nikuwa na kukongeza kitu fulani. Najua kutembea katika hizi pilka pilka za mtu kutembea. Sometimes unatembea na unajua kama Mkristo, ukutana na Mkristo ambaye anahepa kwa barabara. Hizo. Ujue kuna hatari hapo mbele. Sasa mimi pia nikapata ingine. Nikapata ingine kwa this other agenda. Unaona? Sijui nakwanga mbaya lakini. Sijui nakwanga mbaya. Si mtembe tu hivi. Sido. Si usitembe hivi. Sawa. Sawa. Tembe tu mikono ikiwa. Usitembe hivi. Unajua wanaume wako hapo. Sido. Si kama nashikanisha. Mshikanisha? Yes. Yes. You can have a cut. Yes. So, acheni rudi tembea hivi sawa kama askari nieni upe kama askari lakini useme jana sio usitembee hivi sawa tembea utai sawa tumetumia kwa sababu kuna watoto hapa mahali so unaelewa mshika sio So tutaenda katika kitabu chetu hapa. Alafu kwa mavazi you don't justify ati hii si imenifunika ati ni mrefu. Tuliambia vizuri hapa kwamba inaweza kuwa mrefu lakini imekubana. Hiyo bado hujavaa vile Mkristo anafaa kuvaa. Kuchana mistari vile Dorcas anasema hapo. Nguo za ndani zinaonekana. Hiyo tulikataa. Yesu alikataa. Wakorintho. Wa pili. Kumbuka. Napoka hapo. Lord Jesus Christ. Take more of me and give me more of you. Maana shetani anataka hiyo roho yako hiyo. Anataka. Hadi kila wakati anapoamka si kama analala ngala. Lakini wakati anaamka. Hata jua hiyo hata kama amelala. Yaani anataka kama mfumo na. Haya. So kuja kusumbua hiyo roho anaitaka kwa udi na uvumba. So kuna hiyo chapter 5. Fungua tu hapo chapter 5. Second Corinthians chapter 5. Kuna wimbo ilikuwa inaimbwa na mjamani nimemsahau jina. Ilikuwa nasema Yesu ni Bwana. Ameniokoa. Amenibadilisha. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mbaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha. Yesu ni Bwana. Hata wewe anaweza kubadilisha. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mlevi kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Nilikuwa mwizi kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Uzinzi nao nilikuwa ndani. Yesu ni Bwana. Akaniokoa Yesu. Najua lazima tucheke. Hamtaki mazuri dunia. Sawa tu. Lakini uzuri Yesu amesema awata dupenda. Sindio? Sori kwa na. Nashikila tu ya Yesu hiyo. Aya. So last week tulizongelea mbingu. Sindio? Tukaelezwa kwamba napo tafakari mbingu itaweza kusaidia
kuachana na hizi vitu zingine ambazo zinaweza kuzuia kuingia mbinguni.